Unga wa dola, unga wa sima wa dola. Sasa fanya hivi, nenda kwa dukani ukiimba unga wa sima wa dola. Unga wa sima wa dola. Unga wa sima wa dola. Nenda. Unga wa sima wa dola. Nenda baba. Unga wa sima wa dola. Tangu usikie. Unga wa sima wa dola. Unga wa sima wa Pole, huko hakuna kuni. Natoka huko chini kutafuta kuni. Pole, mume wangu. Umbandika nini? Nimebandika maji ya kusonga ugali. Unga uko wapi? Hakuna unga. Hakuna unga, si kuna unga hapo nilinunua. Chei. Chei, usianze mambo yako. Ushona nini kipi unga kawaida? Ah, ule unga si unga sima ule. Kwanza lini wewe ukaanza kununua vitu vya kupika huko ndani? Ulianza lini kwa shopping ya kupika huko ndani? Kwa hiyo ule sio unga ule. Wewe wajua mimi natumia unga wa dola. Kwenye chapati natumia unga wa dola, kwenye sima natumia unga wa dola. Mkunda kuchukua unga gani ule mimi mpikie? Kwa hiyo hata hivyo ananiambia. Ah, hujanijibu swali langu. Ushona nikipika unga kawaida. Ah, basi tupikie kwa leo tu mke wangu. Hapana. Mimi sima nitakakula ni sima ya unga wa dola. Wewe. Ehe. Ah, yeye niende dukani nganunue? Eh we. Basi akupikwi. Aya naenda. Unasema waitwa jounga. Unga wa dola. Haya sawa. Nabaki na ile shilingi 100 nganunue na hiyo huyo. Haya sawa. Kuna 1000 hapo. Na unga alafu kuna unga wa dola. Mimi si unga kawaida. Nataka unga wa dola. Nenda. Sawa nenda. Ah. Unaniambia waitwaje huyo? Unga wa dola. Unga wa dola, unga wa sima wa dola. Sasa fanya hivi, nenda kwa dukani ukiimba unga wa sima wa dola. Unga wa sima wa dola. Unga wa sima wa dola. Nenda. Unga wa sima wa dola. Nenda baba. Unga wa sima wa dola. Tangu usikie. Unga wa sima wa dola. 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 Few moments later. Unga wa sima wa dola. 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 Acha kujifanya hivyo. Basi umeniambia niimbe ndo sitakusahau. Kitu shwari. Wewe mbona unapangusha mashavu? Mm. Wafikiri ni unga kawaida. Wafikiri ni unga kawaida. Ah, ni unga wa sima wa dola. Huu ndo kusema. Huu ndio kusema unga wa dola.